kuwa baraka. Be a blessing. Ni programu ambayo imeanzishwa Tukasa Side, inayopatikana kanda ya UDOM, jimbo la CTF. Kuwa baraka ni miongoni maneno aliyoambiwa Ibrahim baada ya kubarikiwa na Mungu. Alipobarikiwa akaambiwa kuwa baraka. Kuna vitu ambavyo Mungu amekubariki kwavyo. Wanaokuzunguka wanabarikiwa vipi na vitu hivi? Kuwa baraka kwa wengine. Chochote kile ambacho unadhani kinaweza kuwabariki wengine, usikizuie kubariki kwao. Ukikizuia haitakuwa faida kwako. Wabariki wengine. Be a blessing. Usichoke kuomba.